Kwanza naweza nikashukuru Smalto. Smalto ni mmoja kati ya vijana ambao wanasapoti sanaa ya Uvira, Fizi na Baraka. Alipotafuta watu ambao watamsaidia kwa kusapoti sanaa ya nyumbani, aidha kwa kusapoti event ya Uvira, moja kwa moja akajikuta kuwa mchekeshaji pekee Uvira ambaye naweza nikamtafuta, najua mtandao, najua kuyatetea kazi yake. Akaanguka kwenye mkono wangu, nikaona namba moja, ananisikia tu, mambo vipi bro, nakutafuta pia nipigie, nikamwambia mimi niko poa bro, nina shwari, nina swali mwa kukuuliza hapo, sijui kama nikileta kicheche hapo vile kitaweza kuaje, maana ndio project ambayo niko nayo. Kama ni poa, ukifika tu tutakupokea vizuri. Akaniuliza hivi, unaona tuweza kupigia kwenye sale ya watu? Nikamwambia sale nitakupropose ya Prevent 4. Nikakala chini nikawaza, nikaangalia masale. Baada ya masaa 24 nikamwambia tukamate ekonoma generale. Sema ah, poa poa. Kwenye simu, kwenye simu, jamaa akafika Uvira. Alipofika Uvira akaniambia kuwa tuende kwa ekonoma. Niko na Grand Lake, tukafika Grand Lake, akafanya kipindi humo. Atakupendezwa na Grand Lake, tukaenda mpaka kwa ekonoma. Akasema hii ndio sehemu. Tukatafuta mhusika wa ekonoma, tukamaliza kila kitu, na kipindi wakapanga show ya Burundi. Show ya Burundi aliyesaini mkataba kusudi show iwe Burundi ilikuwa ni Smalto, na nami nimekuwepo hapo. Akasema bro, kuna issue ya Burundi, kichocho anamhitaji Burundi, tufanyeje? Nikamwambia bro, ni kama vitu tokota tunajuia soko, maana kuna watu tutoka Uvira kwenda kumwangalia kichocho Burundi. Akaniambia hapana, sikio la hili, na wameshapanga tokea zamani kumuita kicheche, na washaongea na kicheche, lakini kicheche anasema siwezi nikaitika hii kontra ya Burundi, na mwebe mniita kwanza kule vile, siya baambie siwezi anzia Burundi na mwe hamuko informe, kumbe mwe ni Burundi, msikilizane itakuwaje ile vipindi. Tukaenda Burundi, tukasaini mkataba, tukaambia kicheche kuwa fanya kama yako na Burundi utakupokea vizuri. Ndio kicheche kaanza matangazo ya Burundi. Maana ya matangazo ya Burundi imeanza nyuma ya Kongo. Kipindi alipofika Burundi hakukua kwenye mkono wetu. Hakukua kwenye mikono ya Warundi kusudi au ndio walimpokea Burundi. Baada alipofika hapo siku ya kuja sasa Kongo, ndio tukakutana naye pale kusudi watupatie kicheche. Wakatufikisha kwenye mkono wetu, alafu kipindi yeye alipofika kwenye mkono wetu tukakuwa kama vile tunamsafirisha aje kwetu Kongo. Pindi alifika Kongo, mimi nimebakia Burundi, tukapiga naye mapicha. Tulikuwa pale na mwenye biake ndio comedian mwenye alikuwa tu pale kwenye wasanii, kulikuwa na Kishado, lakini amesafiri mapema, yeye akatoka mbele yetu na kubahatia kupiga naye picha. Wakakuja hapa Uvira, akalala hapa nyumbani kwetu Uvira, akaenda kufanya show yake hiyo juzi Baraka. Na Baraka mapokezi imekuwa mazuri zaidi. Na kitu kingine, anaenda kufanya Misisi. Akitoka Misisi anakuja nyumbani kwetu Uvira, tutakuwa mkonoma general le 8 ya mwezi wa 7 tutakuwa mle mkonoma general. Waalikwa ni wengi, wasanii wengi watakuwepo kwenye event, pia na wachekeshaji wa Uvira tumewaalika wengine wengi. Na katika waalikwa nikajikuta mimi tena, jina langu kakua la juu hapo hivyo katika wa comedian wa nyumbani kwetu Uvira. Nikasema kuwa ni jambo kubwa sana, na mtarajie kitu kizuri kenye kama mbili samua ndezi kafanya na kicheche mude kitupatie. Bila shaka kabisa, mpenzi msikilizaji, unasikia jinsi gani anavyoongea hapo mtu mzima ambaye ni kama mbili Tony Gong Ngedoro maziwa safi katika jina maarufu ya uchekeshaji. Unaweza swala zima ya mtu mzima ambaye ni kicheche au mchekeshaji toka Tanzania katika ziara hapa ndani ya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ikiwa Kivu ya Kusini. Mpenzi msikilizaji, baada ya kujadiliana na mtu mzima, kuna maswali mawili matatu hapa tayari. Kuna mtu ambaye amepiga simu hapa, sijui simu haikuruhusu kukamilika, ila najua analolote lile ambayo atauliza kwa mtu mzima ambaye ni Tony Gong Ngedoro. Mtu mzima, baada kabisa ya kujuza ziara, mapokezi ya mwisho wa siku, mtu mzima atapita pia katika hali hiyo ya kuhudhuria, kama tunasema tarehe 8 mwezi wa 7 tuko hapa sisi, tumefanya kama tunaona kuona ni mtu mmoja, tunaona tunaamini
changamoto kabisa. Je, nawe ulikuwa baraka au wewe ulikuwa baraka? Ya, nimeyaonesha wazi. Alipotoka Uvira nilikuwa naye hapa Uvira kusudi aende Baraka. Na gari iliyo na Land Cruiser ambayo iliwabeba kulikuwa fasi yangu ya mimi kwenda Baraka. Lakini ikawa kama vile haiwezekani tuache Uvira kwa sababu mimi ndio mwandalizi wa hapa Uvira. Mimi nashimamia promotion iza mapokezi yenye hapa Uvira ni mimi ndio nashimamia. Sasa siwezi nikaenda Baraka na show ya hapa Uvira na kwa lue mabitu, vipanga, ile sale ilifo ifagiliwe, ilifo ni, mimi nashimamia kulipa wale watu watafanya ile makasa. Sasa nikienda Baraka naona kama ninaweza nikashusha huku hivi Uvira kutakuwa kuna maandalizi, tunaendelea kule kwenye au wanaendelea. Asante kabisa. Swali hilo kama alipo sio upande. Unajua kwa nini tumeuliza kama umeenda Baraka? Ndio. Baadhi ya watu wengi wamesema kuwa kuli au ndio yuko Baraka. Sasa kumpokea kijiji cha hali sahihi wako naye kama pete kidole. Ila tunachoendelea hapo ndani ni kuwa jamaa kwenye tamasha ya hapo Baraka tumeendeleza huku kwa leo. Na ikiwa miongoni mwa tiki kwa nini ambayo iliwekwa na watu wa Kongo, yani miongoni huko kwa maana ndio walionyesha hiyo. Na hali ni kama ilikuwa tete katika hali ya kuvunja show hapo hivyo Baraka. Baada ya kumpokea vizuri, jamaa kuona kabisa yuko vizuri, mwisho wa siku akajikuta amepigwa mawe kijini mzee. Na hayo baada ya hapo alifikia hapo inabidi kama vile unajua tena baada ya kitimani cha kuwa kama kosa inabidi kuona wakubwa kumalizia mtu kiasini hivi katikiko yuko hii sehemu ambazo yuko. Na kosa kubwa ambayo ameifanya ni hiyo mambo yake ya uchekeshaji, sijui kama umejua au ni kwa nini. Mimi nimefanya show mwanzo hadi mwisho kwenye mtandao. Haikuwa kwenye YouTube bila ilikuwa kwenye WhatsApp. Kuna mtu ambaye nilikuwa nampigia kusudi nione ni mambo gani yanapitikana Baraka mwanzo mpaka DC imeyamekwisha. Na hawakumpiga yema juu maana vyombo vya Kongo sio kama hii ma teknike yetu ya mikro. Ilizimika, kipindi ilizimika kukakuwa kasinase ikalipita hapo hivyo. Sasa kale kasinase kamepermetre wakongomani kama gisi unajua wakapenda kwenye ile vurugu. Pinda tataza vurugu, kitita amekwisha zogea nyuma na katoka kwenye stage. Mkutoka kwenye stage kushuka chini kidogo, ndo watu wa Baraka wakakwazika kidogo. Na hawakupiga mawe, ilikuwa vide kama mbili, baada ya zile vide, kitita kashuka, fujo ikakuwa ya mingi mne ndani. Kipindi fujo ikaanza ya mingi, tukawa tena tuzurusha msanii kwenye stage, arudi tena kwenye stage wakati fujo inakuwa ya mingi zaidi. Kipindi alipotoka, na ukiangalia kwenye Facebook ya kwake, Instagram, TikTok, amesema nawashukuru watu wa Baraka ni watu wazuri. Ndiyo, mzuri kabisa, ila mzee baba, mimi huku na joke na jamii, na joke na wale wadau, na joke na wale wafuatiliaji. Mitandaoni kuna baadhi ya undercarpet ambazo zimesambazwa huku barazani mzee, ukweli lazima utoke. Na ukweli ni kuwa mtu mzima wakati alifika hapo aliwahi kutamka neno katika hali ya kuweka hizo ambazo ni matangazo. Kama kwa mfano Toni, nitakuwa mimi nitakuwa nyumbani kwako, lazima nikutaarifu. Mimi nitakuja huko mzee niwekee sijui maji, chakula na vingine. Sasa yeye kwa kutaarifu hivyo akanikutia, kwa maana ndio zoezi yake, akatamka wakongomani maimba nisubirieni. Unaona hicho kitu? Na hicho kitu baada ya hapo huko mtandaoni kuna baadhi ya posti hapa, hata kuyasoma naweza nikasoma. Anasema kuwa jamani, pigwa mawe kiolela na mwisho wa siku akaenda kuregularize na mea wa huko na kumtoza pesa nyingi ili ajikute yuko katika hali ya usalama sehemu hiyo. Ndio kwa maana hapa niko barazani, lazima ukweli huku usikike na washabiki wajue kitu kinaendelea. Na kwa maana wewe ni mtu ambaye yuko ndani kabisa katika maandalizi ya kumpokea jamaa, na siku nane najua tutakuwa tunajua vingi ambayo kazi yako na swala lazima kukaribisha mwenzetu mwana kipaji hapa nyumbani. Kwanza swali kama hiyo, ndio kwa maana tulitaka tukuite leo Toni Lwango Jenerali, kwanza upande wako kwa kitabu chako, pia kujuza mengi kuhusiana na hizi ambazo ziko tofauti kabisa na sikioni mwa wasikilizaji. Naweza nikasema kuwa wanasema kuwa ameenda kwenye ofisa baada ya show ni uongo. Alienda kumsalimia mea kama vile star anafika kwenye mgini, aiza mtu anafika kwenye mgini anasema no nimebebe kwa kapita kwa nani.
ameenda kumsalimia mea wa mji kabla ya show. Kabla aende ku show alikuwa shapita kwa mea wa mji. Na kipindi alipofika kwa mea wa mji. Kipindi alipofika kwa mea wa mji ndio wameongea na amewahi kuyasema mwanzo. Wakongo nyenye ni umbwa, na akayasema tena, Wakongo mnisamee ile kauli ambayo nimesema mmesikia vibaya, ila mnisamee kwa hiyo kauli, nyinyi ni watu wazuri, mimi kicheche ndo umbwa. Lakini watu kama vile hawakuyaweka kwenye macho, sababu kuna country campaign imekwisha fanyika kule na watu wengine hapo vile kwa napenda wafanye ile country campaign. Mie kama Kamambini naambia Bafane yangu, naambia Bafane ya sanaa nyumbani, Bafane ya Kicheche, kuwa Kicheche atakuwa Uvira na atapiga tariki 8. Ile mwembo ambazo mnaziona kwenye mitandao kuwa Kicheche hata kuwepo kwa maana bali mpiga mawe, akupigwa mawe na hakulumia fasi yoyote. Na kupigwa nijue kumugusa kumwili yake, ametoka kwenye stage ndio akapiga mawe kwenye stage, lakini alikuwa tena hayuko kwenye stage. Sasa wanasema kuwa tariki 8 hakutakuwa show. Wasubiri watayaona, maana baada ya hizi siku mbili akishafika Misisi leo tariki mbili, kwanza ni leo anapiga Misisi, baada ya show ya Misisi atatuma taarifa ya Uvira, maana Misisi atapiga show mbili kama vile contract kisi tumeandika, atapiga show mbili Misisi, alafu hapa Uvira anapiga, anakuja Lewiti. Asante kabisa kwa kutujuza uhakika na ukweli wa mambo mzima toni wangu leo. Ndio mpinzani na katika simu 0 na 9 kwa 9 kwa 14 0 kwa 25 kwa 14.